Na saumu tunasema ongeza pesa, sio kusema sisi tunapinda ngumu. Hiyo si upingamizi. We have got no issue. Mimi nasikia watu wengine wanasema we have no personal differences with the deputy president. I'm only explaining the issues that are facing the people whom I lead and whom we represent. Hiyo tu ni kazi yangu kama kiongozi hapa. Mimi wewe watu wakiniambia nisiseme kwa nini? Na nyinyi mkitoka hao watu wananisumbua nataka school fees. What am I going to do? I want us to think seriously as a republic. And let us address the issues that are affecting the people of Kenya. Na tuache kutusiana na kusema maneno ya uongo. Mimi sijaungana na court, mimi ni Jubilee. Mimi nani amesema mimi niko court?